Hapa. Unaona? Ah, wewe kuja hapa. Hapa. Mm. Wewe hawa wanaangalia mno hawa huko. Nigeukie huku bengwe mdelola no hapo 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 ndole. Kuna zawadi pale, tulia kwanza. Asali tulia. Tufa. Unaitwa kule zawadi kwa blaza. Twende kule zawadi kwa blaza, nataka miluko. Miluko. Yupi? Aha, fly monkey. Nipeleke, nipeleke. Twende pale pale tuko kwenye korasi yetu, unajua? Kimbia kaka kaka kaka. Anakimbia, anakimbia, anakimbia. Akifika hapo bana anasema mimi nadondosha hapa. Hapa. Makofi kwako. Chukua zawadi. Nani mwingine mwenye zawadi? Nani wangu wa kisambo? Chukua zawadi tena. Wewe kazi yako ni kutimiza wajibu wako. Yaani kikubwa ni kutimiza wajibu wako. Nani mwingine mwenye zawadi? Ulizoe mbaya kwa yale tunakosa. Bali tulio tu. Nimebahatisha. Eh mama, tu. Nimebahatisha. Ah, huku ndo pazuri. Hii ni tenesi, sunaona sio chungwa, tenesi. Nye mnaweza kusema jichungwa tuwe liane richungwa. Tenesi. Aya, tunakwenda. Hizi chupa zisimame hapa juu ya hii tenesi. Hapa hivi, hapa. Bengwe, mulilola ano bengwe. Hapo mboko no. Tike mafunyake fumbidi konoshi humbidu. Wewe. Tendeve. Anakwenda, anakwenda. DJ kwako DJ. Kule kama. Are guse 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 makofi kwa sani makofi kwa kevana makofi kwa sani makofi kwa ki mama no sachemno chuu wala mameni mniongeze chupa anasema makofi ya ndimu ya miperea sio makofi yanayotaka lore na zawadi bakukupokera biye bali waha baba bakupokera une mako kwa kwenda zawadi nurukonyosha mkono bebe mwini kuruku la bupe kaja Levano wano. Upepo no. DJ! Lete mtu go. Makofi kwake, makofi kwake kwa wingi. Nani mwenye zawadi, nani mwenye zawadi? Nani mwenye zawadi? Nani mwenye zawadi? Lete zawadi mwenye zawadi. Kona zawadi kuna, kona zawadi dula. Upset basi ya magangu. Kumbe walete. Sawa. Nyosho mkoroji mwenye zawadi, nyosho mkoroji mwenye zawadi. Siga DJ, makofi kwake kwanza Tanzania. Donku. Kila kae, katarasho no kera shikaka. Dada, nage nguzu, dima kumuni ne nguzu. Dada wasaidi shito shito nado kumu. Bayu. Super Sunny, tunajua makofi kwa DJ na SMC yo DJ. Washa tena makofi kwa Sunny, makofi kwa Tanzania. Musa
Yo,
no hila. Uyo, uyo. Kakao. Hey, noma, blaza. Chopa. Aya, kaka, nakuja. Aya, wena. Nakuenda hivi. Ikisimame hivi, mimi. Nachukua hivi. Hivi. Afu jirani namwambia njoo. Njoo. Mungu nisaidie, nisidondoshe, Mungu nisaidie. Nakwenda hivi, nakwenda hivi. Mayo, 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 tu. Di, che kwako. Sene. Washa tini. Washa tini. Toka hapa. Ziga nize. Ziga nize. Na shangam, yani aliyepewa lifti, ndo anawahi kuruka. Suka bado anaendelea na shughuli. Dule. Hebu twende tuleze nyingine. Twende tuleze nyingine, twende tuleze nyingine, twende tuleze nyingine. Sababu huu mchezo unaofanya huo kuna vijana hapa watasema na wenyewe wakaige. Yaani roho ya mpan nyanda mwichane na ngoka gemere, ole ho mo kamino. Fiko lindoka ya jumura. Rokenga pia kahase buraha ngoko sunya. Kwa hiyo wanando hii dieseka kashirike kashibu hongo ngo dieseka. Uleseka kono hongo. Hapa ni mchezo wa bara, si mchezo wenyewe tunatumia basi. Sikia minongono kwa watu nimekosea. Ah, ni hivi. Fanya hivi. Ah, kaka ni mwanangalia upepo wepo ni ngoro kubu. Toka hapa. Tu ile lolote. Si lolote, si chochote. Ala. Vitu vina wenyewe bana. Unaiga iga tu. Ho dura naendesha kama askari ya tairi moja na unaiga. Ala. Naomba makofi kwa sasa, naomba makofi kwa wingi sana. Wewe demo unao ya tebile shikoro wewe mwana doni mpwepwe. Asa kwa kari na mpwepwe nyinge kevi. Fanya. Yeya, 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 kudu, makofi kwake, makofi kwake Tanzania. Didi, niche kwako. Kwenye wana. Chaka, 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 chaka. Makofi kwake kwa wingi, makofi kwake kwa wingi. Waasha dula wana, waasha dula wana. Hemeza dula, hemeza dula, hemeza dula. Waasha dula, waneza dula. Varese dula. Usa bana. Prega dula, prega dula, prega dula. Chale.